Assalamualaikum, karibuni Methla's Kitchen. Leo nitawaletea kitu simple na kizuri. Very easy kutengeneza bajia za kunde. Ni bajia ambazo ni tamu na hazina tabu wakati wa kutengeneza. Kuwa nami mpaka mwisho. Utahitajia kunde zako ambazo ulishazisafisha. Kunde hizi nilizoroeka kwa muda wa usiku kucha. Ili nisipate tabu wakati wa kuja kuzisaga na kuniharibia mashine yangu. Pilipili kubwa nilitia nusu na punje tatu za vitunguu thom. Kitunguu maji nilitumia kimoja kikubwa. Na pia kiazi nilitumia kimoja. Iwapo utapenda zitokee zinawasha utatumia pia pilipili za kuwasha. Vitu vyote hivi utahitajiwa uvisage katika mashine kwa pamoja. Utagawa, iwapo ni nyingi kunde zako basi utasaga nusu nusu. Nitatia kunde kama unavyoona na kutia pilipili kubwa kidogo pia na kitunguu pia kidogo kwa sababu nilisaga mara mbili. Na kiazi pia. Kiazi husaidia hizi bajia zitokee kama zina ukavu ukavu fulani katika ngozi yake ya juu. Ambacho ni kitu muhimu sana katika bajia hizi. Nimetia pia chumvi kama unavyoona wakati wa kusaga. Ila si lazima, unaweza ukaja ukatia baadaye ukishamaliza kusaga. Ni wewe na mapendekezo yako. Usagaji wake hautakiwi kusaga moja kwa moja. Utasaga kidogo, utaachia mkono, utasaga tena kidogo, utaachia mkono. Ili zisisagike mpaka zikawa uji kabisa. Nitasaga mpaka nitakapoona kwamba imeniridhia zile kunde zangu ulaini uliopo. Kama unavyoona kila baada ya muda fulani nazifungua na angalia. Ukishaona katika hali hiyo kama unavyoona hapo ninavyoziangalia zimesagika. Hazina chembe chembe kubwa kubwa. Lakini hazikusagika mpaka zikawa kama uji kabisa. Kwa sababu nilitia maji kidogo, basi nitaweka katika chujio ili yale maji yajitenge. Kila zikiwa kavu, kila zitakuwa nzuri sana wakati wa kuja kula. Nitaacha kwa muda kidogo, kisha nitakuja anza kukaanga. Utafanya kwa design yoyote unaopenda. Kuna watu wanafanya kwa kijiko, kuna watu wanafanya kwa mkono, kama hivyo unavyofanya mimi. Ili zitokee zote rangi moja, ukisha hakikisha zisha kazana kwa pande zote mbili, basi usistop kuzigeuza geuza. Ndiyo zitageuka zote kuwa rangi moja na yenye kuvutia kama hizi zangu. Usisahau kusubscribe kwa wale wapya ili upate mapishi mazuri kama haya. Santeni.